So nini nini maji? Na ni msichana. Anakaa. Ni msichana. Hii vitu yote haiwezi debwa na mwanaume hapana msichana. Thank you. So nini nini maji? Na ni msichana. Anakaa. Ni msichana. Hii vitu yote haiwezi debwa na mwanaume hapana msichana. Hii ni master. Dada, kuna mali. Kuna mali anauzia huko. Anauzia? Anauzia huko. Ah. Yaani room. Ah. Mali yanwa. Kunayo, kunayo. Ama hii. Mimi hakinaonekana. Ndio. Yo le estamos con el chico.
kwangu na yale damage yale una bao. Na information ya kuwa kuna mahali panauzwa bangi, na baada ya kwenda huko nimekuta ni kweli ni mahali ndani nyuma ya maduka, lakini karibu na garages. So nimeweza kupata watu watatu na bangi kiasi, na hao watu watapelekwa kotini kesho kujibu mashtaka. Sasa wasia wangu, my advice kwa youth, kwa sababu youth ndio sana sana wanahusika na madawa ya kulevya,
na haswa upande huu wa Langata sub county nina universities nyingi sana. So wasia wangu kwa wanafunzi ni kuwa wasiingilie mambo ya madawa, wasiingilie drug abuse, wafanye ile kazi iliwaleta hapa na ni masomo. Very disturbed kwa ule umati niliona pale, and most of them were against that operation, kumaanisha they are customers and most of them are youth. Na operation kama hii itaendelea sasa na kuendelea mbele. Asante kama kioski ya Mpesa. So for a person ambaye hana information, you'd think it's an Mpesa shop. So mbinu kama hiyo tumeigundua, na namba ambayo imewekwa pale, ambayo naamini pia kuna wateja ambao walikuwa natumia kuilipia hiyo banki, tutaichunguza na tutajua ni ya nani, na baadaye tutashika yule big fish mwenyewe. Asante. Sikiza tu.